bandi kama tu akina piano sikigini hapo nilipata wamepiano na masereti wamepewa shilingi 3 3 bob na anko fulani anko akamwambia wewe piano juni wewe nimekupea utachukua nusu ya hiyo pesa na wewe masereti utachukua quota 3 bob unagawana nusu na quota nilipata piano wanapigana huko wanakwambia acheni ujinga kafika hivi nikamwambia leteni hizo 3 bob nikaongezea bob yangu moja zikakuwa ngapi Nikaambia piento ulikuwa upewe pesa ngapi? Nusu ya 4 ni ngapi? Tu nikampea tu zake nikamwambia enda. Masereti ulikuwa upewe ya quota. A quota ya 4 ni ngapi? Wewe unashindwa hesabu na chokora. Kuna watu hapa hesabu wanajua ni ya pombe tu. A quota ya 4 ni ngapi? Moja nikapea masereti shilingi yake moja nikabaki na ile yangu nikarudisha kwa mfuko. Yo kia mwenzako mwambie triki sana.